Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Crescentus Magori, baada ya kutoa ujumbe wake kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiandika akisema kuwa pole sana mwenyekiti wa bodi na CEO wa Simba kwa yaliyotokea jana. Simba ni kubwa sana, tuseme no kwa vitendo. Tunaweza kuwa na uwanja wetu wa watu 1030 pale Bunju tukiamua. Vitendo vya jana viwe chachu ya kuanza Bunju development leo. President Modeuji, mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa Simba, bodi nzima na CEO Badra Gonzalez, tufanye maamuzi magumu. Tutaona nani atakuja kwetu kwenye mechi zetu kutupangia nani aingie uwanjani. Simba tukiamua hatoshindwi. Simba nguvu moja. Basi baada ya ujumbe huo, mashabiki na wanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club waliupokea ujumbe huo kwa bashasha za hali ya juu, ambapo wameweza kuunga mkono na baada ya kuunga mkono kwa maneno hayo, basi Crescentus Magori alisema: ndugu zangu wana Simba, nashukuru kwanza ili wazo umepokelewa vizuri sana na kwa hamasa kubwa sana. Nimeongea na mwenyekiti wa bodi, nafikiri wanalifanyia utaratibu. Likisha kuwa tayari tutangaziwa jinsi gani ambavyo tunaweza kwenda na jambo hili. Kwa hiyo tuvute subira kidogo. Uongozi unalifanyia kazi jambo hili la kuweza kuchangia maendeleo ya timu yetu kwa kuwa na uwanja wetu wenyewe wa mechi na sehemu yetu ya mazoezi iliyokamilika pamoja na nyumba za kuishi wachezaji. Asante sana. Basi hayo ndio maamuzi ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tusubirie kile ambacho wataweza kukimalizia, kama wataamua kuhamia kunako mitaa ya Bunju kwenda kupiga michezo yao, kama wataweza kufanikisha kujenga uwanja huo wa watu 1030. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.